Kozi wanzani watukufu wahe wa Facebook FM washirizi watukufu wa Radio Kazi na hano wanene asi wa Radio Msanga Jua Dimani washirizi watukufu wa Radio RTS ya Dembeni na hano ndika mbulungo harma RTS ya Dembeni nana ya Sud-Ouest ya Uziwani wandika yao na mlungo harma za sanasa za hole mengo harma siti ya habari za Komori wanzano watu mjunda obo nze mjunda nundani kwezi wanama mafanya hazi za muhono warumishi wazi za serikali nana mafanya hazi za kinafsia kwezi wandika yao na mjunda harma ezindo zonzi pia za ya Komori mabalaji magari wanuramba mataksimani matwabibu mbawaza hifadhi mbali na bali hujilia wachavu roho nana watona nkina ne malaba arjo mto sani anje manduvu nezi mga jele kuwa hanumliwe nga mjuhunda wa harma hawa ya amana usalama nezi mga rihifadhi nezi mga rajailie yari pwene shari nani mabaya hena usiku abonge ndo tasama ukananga sina wakati mwingi kabisa karja shindara parisana harma zi habari zatu zinu ulihu nga mjoka na zi mishkila za kinafsia hujilia zi hazimbali na bali la kanizo ika wajibu rizi mbabi ri ghalimbabi nungu za kinafsia nana hazi zinu waji ndema na karja kahuna wakati rajela na tibahi Rikanzari bule wa Komori watanaba hizo kawa kumwambia ni banu hena usiku. Inuma hasita tujua wanu tumwa tuhamba na u tumushelezizana tumwashirizana ukana wanu enti inu jau hata jau donc rikanzari mbulie ni boza jamaa tu ni majanze wa Komori wazione uka hizo rizamba ho tazi nga zinende hao na hizo rizamba ole unga zore ndi hamaudu lakini ndabe ukana Mkomori hatobaki sumu mbuku munu yumu ani Mkomori waja u ngihama nkuhu kaya nkuhu yotu wano wano msungu ure mao kaja paro wano mjumwa bala yotu wano wano msungu ure mao chake na uzi ya waja uke karipari sana ramnikani zi habari kama landa za hatu kaya usumu nikanizo hena usiku au hena ntuwabili seloni namna wakati ulio samahani Kama landa ya hatu, rahare janji harmaze madaitimbi za hatu latima, si utu wadua banu, auri vei harisa la, nwezi mga wajomu hifadhu, mtukufu, bwana Abdallah Abdu Hassan, udiyu Abdallah Agwa, nwezi mga wajomu hifadhu, wabahanu waziru ya kawandu ya liyo, nwezi mga wajomu jailia, haharaka ya roho mala ni huziru ya liyo, na mambukana, siwa nanya, siwa nzani, hata mpaka dabayenu, Karena umdi waza jana, karena umdi waza leo, karena paru umdi waza maudu. Wahanurenda o, wahanurili yo. Ngo moroni hatu, karena umdi waza. Kartina ze fursu, wazo shida rifunze magubari mtowe. Shau karambe wano kati haki mfungo wabdala. Ti haki wano ikawundi wa jihundrao. Nana, umfagusu o, ema prizonye pia, ikaya o, wakati unu. Wajihundrao haruma mahala hujiro. Wajihundra hao haruma male kaya hao. Kwa tika rumeze famiza hao la dhima. Wandu wao ni wabedu wa mlezi mgeo wa hifadhu wa nukawu ndu waliyo. Elisti hiyo inchi. Kartuwa kasi rabaki manu. Ebanga si maprizonye wa kartuwa maprizonye. Kartuwa be misio nure ifanya manu leo. Ebanga rjo kobonze karno kobonze. Shana wabedu wa walo hiyo mlezi mgeo wa toyo haraka. Mlezi mgeo wa hifadhu mahususu. Ikalo hamba. Abdallah Abdu Hassan. Mlezi mgeo jaile ukano wa nukawu ndu yeleo kana sinyangu. Inunga ndo lati mizi mwaha na mizi minji ya waza. Abdallah Abdu Hassan kujundo pirizo. Kaja hiba. Kaja vunza. Kaja raba mali za daula. Shaha fungwa. Bazi inu zine deha uzinu. Zahe maisha maziro yanu. Haka uzina ikati haki. Emana Mkomori akadamiziwa. Si haki leo inu kenti inu. Ije ile wani inkudisha wandu. Wairu meheze faida za kinafisi ya za hao. No wana hao. Zendizo nukwa Abdallah akahamba. Kaja kana minju za kati ndiyo. Saka mwanao, hohima ila ilio watiti watabi hao, ngizu ajali ya leo nguji hundu pirisu. Nizi mngu ujo mwifadhu ya mtoma ni kandu ya liyo. Harma ze madaiti mbi za hatu za leo zinu, ikaya o, harjo handisa harma,
samana ngale nonondo ngarjwa ndi sarma ye point yamwisu ye point numero 6 okana Rais Azali hazingiziwa ni madimkuu ikaya wa madimkuu yanu kwa tonga liya ze faida za wananchi sha madimkuu wakaanze haza hao tonyona ze mali za daula witajiriha wende harma imisafana bali na mbali wanaha wakarme masterehi makatikati ya babo na babo sha sisi wananchi watiti ribaki harma maisha masongefu na uyeshinai. Ikanza wangali yentia hatulanziwa la hata nabanu. Mdungu ono hamai madhwamana waha tukwatina volonte. Ya hanze ntiniba sauhi. Ntizi nji. Zaka hule rahana asiba nurizamba o. Zisanga zipepea harma uleme ngu harma akiba. Ikanza wangali yekomor. Deenti wayo che. Aungi yonchashu harma zenti. Zito na kompanyi aerienu. Kanza wangalie zenti zinji majirani hamandasi kabati nti ilo jirani mwasi randi morisi randu tanzani randi mushini randi seshedi randi mozambiki ezenti zo pia ngona mashirika ya avyo ngona avyo za hawe kaya ho zibalele zina la enti ya hawe enti inu wakati waudu watukana wana wakasuma harmenti inu. Ridoka na vyoba waniparo elkomori. Anvyoyo hamna wakafabina. Bandi wa madhamana wa virabani. Kaoleo madhamana wao. Mal asafi shadidi. Wanzo wali nikeleso ya mendesanti. Na waka nenti ino wakati huo. Wahuzu hata mashirika rakanayo. Hate avyo rakanayo wa ihuzu. Dok ekomori. Irende ya hamashi yazi. Ngetungo huwa. Yeseshe ito uzimu. Ede namne komori ya kanti. Kanti zinjizi develope. Mbusi kitia kamda rohobo nze. Mneda one namne dunia ya. Ya zagaze namne dunia ya. Kamda rohajamanu. Mungo unu hamanga sarma. Mna mchele wansambwe. Namna riliyo harmanti yinu. Kartufa nisehana unai harmanti. Kartufa nisehana tamba nongo choka yonti. Simande losoni. Sha ikudisha wandu. Bandhi ya wandu, tunaba pia, bandhi ya wandu, bandhi ya mawaziri, bandhi ya madirekteri, bandhi ya mafunksioneri, eze mbiyo za hao, dohenda mbiyo wajazema boshu hao. Mbungu juwele waje nti hamanda inu. Ihabidi okana nganza wende harma emergency, anidaula uhuru. Wendu hangale mahakama ya hatu, mahakama moroni, wajonangyo na ordinatori mbili. Eyo, mimi ubeido dahoni hangu. Mimi ubeidu dauni hangu, ntina ordinatora atimizi ntani, mtutunguwa ubeidi mimi, ya mtukua kumbwe jamanda mi, manroaji, wana ya mzima gena ordinatori ntani dadaru. Sirkali ya kamili, ya mahakama wayo chee, wajonana gena ordinatori mbili, wajua hukumula rumba mahakama hula, ufe, ani uyeshi dunia, ani umuri wa mahamengo mitano mahamahajana, ufe, raha, wajahule jujima hao. Hukana kabati mashini ya hanziha. Hata mpaka ndaba hainu. Mahakama ya hatu. Umla mfano tungo renge. Mahakama ya hatu. Ha? Kuna hunda. Ani zenongo kati numerize. Mahakama ya hatu. Kati informatize. Shango wanarama mabuku. Hata mpaka ndaba hainu. An 2022. Nendo 2023. Hainu. Umavuwa uyengenti inu. Ezinu sarafambi za madhwamana wariru mao. Ani, gojwele waje mbikaya o. Waziri choka yonzi. Mbili jimbla choka yonzi. Luna mshahara wa 750,000 au 600,000. Na karbira endo na babo. Na mwenje. Na nungo choka yonzi. Wananungo watiti hamanda wao. Iki hata mpaka dawa inenti hatu. Imahakama ya hatu wabakisharma mabuku. Wanikawe dunia pia. Kwa informati zende nungo. Ha? Abon kiso zinji ikama ni mangali ya aeroporti yatu aeroporti international wajona kizu ya kontuari mbili bahi aeroporti international ya hatu kaya o ani kutujua mbaini aeroporti hindi kaho ndo huja leorona kompanyi mbili zijobanu ye maudu
Et quand on a compris que c'est un peu de temps, on a dit 500 millions, ou 1 milliard de dollars, on a dit qu'il y a aéroport, on a dit qu'il y a un pays. Il y a un pays qui est un pays. Il y a un pays qui est un pays. Il y a un pays qui est un pays. Il y a un pays qui est un aéroport. Il y a un aéroport. Il y a un pays qui est un pays. Il y a un pays qui est un pays. Il y a un pays qui est un pays. Il y a un pays qui est un pays. Mirondo mini miraru. Voilà, on doit remettre ces visa. C'est l'ordinateur mille. Ordinateur mille, bye. Tu as un peu de temps. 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 Directeur, as un peu de temps. Directeur, as un peu de temps. Watu nani sasa edaula hasara ma consommateur ma waziri ma consommateur kasi si mara yake tuna nongo ha si mara yake tuna nongo shema waziri ndo ndo faida edaula yenu au kanango na passport diplomatique ngo ajua hapa shadone zidone ze famiza hao ende waja ngo una pieza bure ngo una perdiomu ngo una mishahara ngo una carburant. Et quand on fait un accident, on a un tolérant avec spécial à Bobonze, on a une pire, ma wazir, ma directeur, et ma domaine pire, on a une pire, on a une pire. Si c'est Maraïa, la sirdoulumina avant que ma wazir, on a dépensé. Et Hazia, tu dois dépenser là où la bahi. Et Hazia, ou Jazema, et Zembazar, et ma côté au bahi. Et nous, je suis la kawazir armentin. Et quand on a wazir, kutina projet, kutina varnamaj, nga wazirata kutujua. Ha, ritili ya gashige fora lingami. Nga waziri hata kutujua. Ha, kilu ya finge fora lingami. Na wala waziri watu waminishiwa. Utunga jizina ama watu waminishiwa umanene hundu. Nga waziri kutujua tamani kutuka yonzi. Ya minja nishita nike waziri. Yukasilo kanivele koti. Nikane kravati. Ha, haundo hene siku wano msafara. Nandisho diskuru. Nibali yenele Geneva. Nibali nene nasome. Ndege mafoto. Ha, yendo mtushi na kawaziri kade namna donc ngare ambao kana rais azali hazingiziwa ni madimu kuwao ni madhalimu wao baadhi ya hao kana ngamwandika watu hanzo wafanye siasa ngamabandi wa wangu watu wafanye siasa ngamabandi wa wangu watu hanzo warengeze wananga ruwao na ngaruwa juwao ngamwandisa ngamwatu hanza chaka hanza wangali harma ekipi ya mzingiza uwenji wa hao yani mabanganyile ya ani mabanga nyileme udalekao hata wajua kuwana utubi hanonzo wa urelezi. Konti nene. Makatikati manene kama katikati yao. Hati waziri wa handa ulo Faransa katina yo. Ngojuna waziri mkomori. Le katikati la hati raisi ulo Marekani katini ilo. Ilo katikati la babo na babo. Ha? Enti inu kweli jawa hatandi. Hini namna inu hatandi. Share zamba. Kabujo hanru wa narilapize. Waride ani zinuna mbauzi nuka mkumorea hii meyada yuka nashe. Tuka nuneba ilo mba ilo puri ya haki. Nuneba nunga mkumoringu johaba nema daima huye hae. Ubeida hulo. Wala mwini baraka nge azali. Hama yuzo nga joka utongeleza zimdenge zize maesha maskini. Hausikitivu nga ziri sao nga ziri dudu sao. Mwena mwenda u Tanzania nga mwenao. Nga mwenda u Seychelles nga mwenao. Izo ntika urika uzisaidi ya izama yizo. Wakati raka harma ukolo, wakati raka harma udu. Wakati wa mungo za niswadi hii, mwenda mbewono wa niswadi hii. Eze ntizori kawuzi saidi. Amange, handanti kemla harmole suwala hiru, shatika nani vili limbabi wakana. Ye madimu kuyao, ya tunga eze enti, shanga ruda wakati. Rosu mahadzi me madimu kuyao, beki mwa jopo waze famiza hao. Nuanuza, wanjema wanagori la pizza. Shanga ruda wakati, madimu kuyao, rulia sume madina hao wanu. Ye magambe, magambe yao, rulia sume madina hao. Ema konseju ina jenalo beti salama kwa na mradi hindi. Ema waziri wa ina usiku. Eze konsej de ministre. Ha? E waziri wa he. Waho mwenje waziri. Ani, wanshweze posto hizo. Ika washindo no hayati wa he mkomori. O hayati waka mkomori. Yato unamba hindi yari washindo no hayati mu. E yuweza aje waziri amandu. Ha? Sha. Garjo huja harma ima da iyo. Sha tkandari miri lebari harma. Reshele tizembari. Na mjiu harumale suala la hidrokarbiri ya kausongeza ijele weinu. Ijele itongeze maesha ya reme owa mna gugugu. Kwa maesha mani komori ya wasu ilo owa mna gugugu.
anyefita mbalo zioni. Shatikanza, nijibu manama. Kaya o, timwana fana postu siku na kanafanya misyo, na kauvumbaba nwe gestiombi ya shatuil mwama delbadawi hidrokarbiri. Nama ya kaunesa ukana, ari nga mfano hipokrizi, baoni kori yanga mia, japora mbaliza unikori, enyu wako mwereka mtima za hidiba ni ukana. Mide mruwa madona fanya emisyo, wakati uo, na mba ukaleze konti za unikori, ngizu haruma bari rouge, ezo mdiwaza wako mwari. Ha? Ebanu mdiwaza ukana. Mdiwaza ukana tihe ya manu raha hata o nikori. Wakana manu bari mimi. Minga mproteje mirwadi. Manu mimi jau. Chachiporambula zo mwadi. E mdiwaza ukana. Raha hata mirwadi da kanani ya zaune mewa o nikori. Tendeho da wini ula, ula aeropori ya hale. Tendezika ufilme mabidu ya lami. Ila mbeseka 2017 au 2018. Ezo mdimzidi wazi zenungo hizo. Tika uzonesa. Izo raha hata wai. Wai miruwa dikati direktuar wa unikoro. Ezo nyo wakumoni mdi wazi zenungo hizo. Na zifilme wana ka umonesa nizo. Hena usiku na kauzamba. Lewe hii no sharasuri shabanu. Le gestiombi ya shati ula ifana hidrokarbiri. Yanga mizaze maliza daula. Haru masara fambi. Shamumono enti inu. Haru hawa wa waziri. Mwono alibala ka upinisewa, alibala ila pinisyo, harengwabe wa waziri mbunge Bruxelles inga iyo. Na hunu, ikawala manamru aji, manamzua, na umana mumadi, mjuka mwono za jokazi mhundu, ngamzaambo, oti ukutuzi, cha yore ya litea, nungo zifanishi hao. Wallahi, bila ita wallahi. Ikawala manamzua, na umana mumadi, da kare hidrokarburi ila. Yangamizaze malizila. Yangamizaze malizila. Eka ito kale woyinu Gema gobanya ito kale woyinu Hatuleze dwa manazahi. Eka wala mwana masiwa. Ha? Shaba eka wala mwana mgazija. Siba ya mungu ni mwana nazido ndo. Mungu ni mwana zibakuli wa azali. Awana nizikomba azali. Mwono hatuleze ya wale nguwabe wa Habe wa ambasadori. Bahizika wale seze nungu izomanu. Kamu mzima mungu ni mwani kaya yao, ahari, mwanzawe daulai ni kedaula ndrahafu. Chaka zija kwa mdua fumbuli wa mdu mkaribu nae. Eka zija mdua fumbuli wa mdu. Mdua kwa mjimzima ndae nae. Owa nwa ura uwa utu hema nyonga. Banu. Hai. Yifanu kwanzo daulai ndrahafu. Chakutu tau fumbuli wakanga po mdu fula narenda nongombi. Bahenga mzire jezo wano kana. Shatwiri Muhammad El Badawi. Haindesa kia kia hidrokarbir. Na haina usiku wa shatwiri. Wajua uja daula maanu, ndrahafu, ngojo lisi wangwe. Ka ambasadori hata, tawa hata, ngojo ishiliwa harma, ze suarafabi wazifale drokarbiri. Harma ilami, wenda wai hula, ikaw tizone sabanu. Siparofanya mpango, da mina bdawba abduhasani. Izu hali wakati huo, rizone sakasha tuyula ambango wenda hule lami, henda hulurangi. Izu hali da mina bdawba abduhasani, uliwa abdala agwa, rafale mipango hiyo. Akaonesa, ziso rafambi hizo. Zilio leo yinu. Mungu ni mwema dhwamana, wai wawo. Watuongeeza enti. Chaka mwanzanga li harma. Eziaza li yinu. Ngapo wanziwa na mwenge wa. Hakana, ema shirika pia, kamati shirika. Naone saba nukele shirika hilo. Lende kia kia. Hena mnazebe izapanda, hamadi na shirika lao ni koru. Kamzambondo manu, kamzambondo manu. Ha. Le shirika loka wanu na mezimiraro. Le shirika lunga ljo ure mankondro. Heze kun, ziro zirema ule shirika ilo. Yuma hana mahan tsuko za babano. Shamuwa ule leo inu. Badaka wala mana mgazija nolone drokarbiri. Tibuwa ya puha mjini. Tua baba tema tilo vumba mjini. Tiba ya puha mjini. Weyenda kantibala. Mezisita. Yamba zenungongi zon zero, yamba tija wakanoshina hule mafura, imafura heziwa. Imafura heziwa. Na yawenga sinama hawa anumeziwa ngartukoshe mezaka onikoro adho adho. Adho adho sirkali, sirkali wafana zisamuzi, wakati waka upuentu hule kwa jakalikwile. Enamna upuentu hule, nezerevyo,
neze charge zinoda wodi kwa tazi kalkwine. Nana waja uo mwendo wakana ni shirika ilu hata mpaka ndaba hayo. Itwenga za lewe yinu ili shirika ilu nga wa urjansi. Shamuoni ze nungo yizu. Shika lungu na mwana mzuani yuma fiti. Shama mwana mgazendo ni nedurkarbiri. Na rende mbiyori mwangaleze nungo zaaki. Nedurkarbiri nga rujoka nga mbadu wa mwana wabu kaya abu. Mwoneda ilu hatu ulabu nga ambasadori. Wanumuidi. Iti mpaka mwenda juse kwa frofore ya kaze wefuzijua balende. Ilo gambe wakati uo. Ilo jasusi. Mwidi. Ya hiba maliza daule na mnainu. Mwidi mstarabu. Shaju se kwa froforo. Ilo gambe. Donga mambu kana. Ngebidiyo shatwiri. Chikade na mnainu ya ukana leo inu. Mrungu ni kwa shirika la daula. Mwendo halangamiza. Hali nende ti hindu. Alafu sisi mara yandu jare rabisiwa relibazi deposit hao. No, chijau. Chijau. Yutoneza jiri dorkarbir. Dorkarbiri yangamizi wa ni madhoma na wabira yabo. Eze adiamri. Eze arshimedi. Pia wabiri yabo angamizi na shirika hilo. Ha? Wangamizi na shirika hilo. Lewe inu wapashi yangwa uigo. Wahona zemali wadabwa nyao. Baombi ya wanrikaya o jana wabili na mishirika lwa lizangana. Hata nga wafungwa leo inoona nazo wa manoda honi ihu. Shaka mwono wa roha za kumori telekom. Ahirundu wa juwa warabisi wa zemani. Zahema zwa mana wahiba. Ashe. Edi na menu hatani. Eja u hatani. Leo inu zwa manangu chukuda kansa na mashirika. Haranganyele shirika hilo. Ha? Alafusisi mara hiya. Rijendo hamsi wa relibeze maliza hao. Na mwarenge wende vakansi na neze famiza hao. Warenge wa majumba. Banzabari sirika ni mtuwa uze ziso onru waoze maliko na mziwo nao. Mtuwa renge ze niba ze hao. Mwazi huza. Mwarenge ze mali jumazitana mweze konti za daula. Shere ya jaketi hena mnayu na tudoha mlue na mnenu hata. Jawatali. Ndoku satu nenda hanga mzee doro karbir. Hainda hano mambasado ya ringe tranquili. Ngubali wa askortu. Ngulalo hasi wano. Ngulalo mwenjeni, ngujuhena mnaladhimu, ngusi wando, ngujuhono. Shamili ubei nikaya o, hata gurushu njaiwa na ramele shirika hilo. Walabaye makoko, hata fumuni njaiwa na mjoni rabisiwa mimi mwananzi. No, sipako msara, isazale namna wende sansi. Sijao, wenamna yao, developenti sijao. Bade emergency ya uizi, ketaporo wa sulibanu. Bade banu entinuke na undo hele fumbu. Entinuke na undo hele bwela handu lii. Enti nige jo undo hese madizu jo unji haruma enti inu. Ekenga zifanyo haruma sora fanjema. Sha enti inu kena undo ahele ebo lilo handuli. Isondrabo. Sha kaini mali ya haja. Ha? Nge tugore mwa bangi ya wano wanegewa hanyisa. Wakaza mafumvu. Ha? Wangaleo wa ufai yona watu ufai. Wahanti. Ha? Mikalo zene sama nukala wanoezi inu. Yohanzo wanu kia mwa itimba kufuru. Shema fanya siyasa, tizamba kwa nakabati mdu bilidizeri. Yakana wandu, yaka ufanya siyasa. Hama ya seri ali ya thumani. Yakana zembu fumabali na badri. Yakana tiji hindri. Shai sirikali azali inu, yeka yanza wandu wafanya siyasa. Mwono zimhunda o, nge magobanige yao. Na mwanga watimba kufuru mbi, watimba birana ya seri kayo, wandu wao hata jumani. Hata, majumani. Hata utosubuti wa sisa nyiduwa magarini hako na usubuti. Wanroka zwa daraja. Na wati mikufuru mbira hana ya seri. Kwa hunungu wa lengawa na makatikatingu wa randawa. Kwa huma politisia hunu wafanawe siyasa. Wenda umbiyo. Watu wa ulala. Mikalo zene sama. Mikalo tuwa mfana mustadrani. Ha? Mikalo tuwa mfana wana sarkozi. Mikalo tuwa mfana wana ya fazu ilo mwali. Atababu elifu mwanzano waho. Mikalo tuwa mfana wana wamiruwazi, mikalo tofa, onruweji kama utofa na manu, kwa onru wao, wenju wa hao, wao wana wa masiwa, wendu wafanyo siyasa. Ha? Kwanza wanga leo onruwazi ngezara, isa zali, wafanyo siyasa hakuweli leo inu, duwa wa masiwa. Shia kwanza wanga lengazija hunu, ya mawaziri wao, ya madirektori wao, hato mijina hako atuhenda, shia kwanza wanga lenzuwa na mwali, kama anazama wana isika na sasu li mwali, kujumwangu shuda mwali, ujela nzuwani, kamjowane haiba yujoka ukaya. Chaka anza wangali ya harumwe siyasa, wanru wawo wajitolea, unawafumbaba wajitolea, ba wanru wawo, wanru wawo tihindu harumwa sirkalinu, wanru wawo metretor na hii, wanru wawo hata ushida warenge, warenge mdumzi mahazini, hata ushida warenge mduguru wa tila mtsanga, kwa rajo shinda. Hakawa sasanyiwa, wafanyu siyasa.
So watu wafanya siasa, wendo mbio, na uhano siga, na ujikaza hunu hebure, hatanga wale mamandama no mijini hao. Na wea wotujiweni ya jawa wale mamandama no mijini hao. Ngo hunu ngwa jikaza hunu ngwa jindini. Cha, nasi wapara wakana tizambo kana wano sirikali inu, badiwa hanzo wanwatiwa waze kufuru, cha wafanya siasa wajitwele ya za kweli, wahima za kweli, za kweli, za kweli. Mka wajo kapre, ezitwa za hauzi tinzwa. Asimambu na itazali woi, baho wandu wawo duwa rido tindu, edalilu, kama unu maguba ni amuroni mwene maono wandu wale yao. Donk, wana masuala chufa na nalinu, zabari ezi shantie mkuu za henti inu, za habidu wa randiba la matanabano tuwenda ukusoni. Randi 2017, na kazabwela sala el maruf, ebani mapesa el marufi ya liwa, njaba ketu wawa, shomu ude raniki wawo. Rambo kananga, toka ule tamia etaji par etaji. Randi 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Mahasi ita kamili. Na wana mba mahamira rolo telinge juo wa ye hainu. Hata fuko jima raka jatamilwa. Ewa nuji, ewa nama pesa adiyo nga zinisi wao. Eka eshanti ya amande ende de galawa ranziba la hata nabanu. Ze gran shanti ya zano si waneda ula inubahi. Si unu habari ya ukana izi ndepeshi kaya o. Izi unu zakari mo izi ndepeshi. Zakaya o. Zikana valori ya 10 milyar. 10 milyar. Izi unu zakaya o. Ranzi videti, ranzi zana, ranzi. Izi unu zakari mo izi ni iyo. Bahaba hainu. Izi unu zilo ya abo. Kazi jatimi hata mempa 5 milyon ezabaki. Mempa 5 milyon. Ni wizi. Wizi. Uji mkuba. Ezende ndao. Na isho shantie kaya o. Eke izini iyo. Itoka injanziani. Mtu amini kabajo kashomeri hunu. Tide zendra abo za zangbane AMP. Ah. Tide zendra abo zangbane ni AMP ya ukana. Arini tujubala 1800 chipa kulumbe d'entreprise kreye lwa. Wanina mahamiraru. Ha. Chambe sezinu. Ngizu haruma mabuku. Chambi wanu za entreprise zinu mti shangaye. Na mambio ni teore mwe za entreprise zinu. Anafiche za entreprise zinu, zinu entreprise za wangu wakaribu na madhama na wadawula. Haukana, kuna ujua hunde marshe, kakutina shirika, mwujua na mru, inda kire shirika la utakaro, na wala hata katina siyaji, iladu ndo parisa mna marshe bahanu, baheza entreprise zinu mwabaka mwisha kazi zitungwa. Zinuzo kweli zitungwa, ngizu mabuku ni gizo yao. Na hena usikunga zitungwa, hena mfumanga zitungwa ngizo yao. Chazina entreprise za ujanji. Izuna zana entreprise za unikuwa marshe. Ha, ihe mde nda kreya entreprise. Yatona siyeji, yatona mahanu. Chango jo mwanange na marshe. Tiwono mundu, hanikuwa marshe utatole harumashirika mahanu. Na uwa hata vala katinilu la utushida. Ani, entreprise ya vala katinilu. No hanikuwa marshe. Izoleza entreprise maisha kazi kreyelwa, mtijo shangaya, mtijo linda yuka izo entreprise, zilwe ya abo, zinongo wanu hazi, izo entreprise za wizi, izo entreprise za unika wanu marshe, izoleza entreprise za tungwa zilwe ya abo. Doku lewe yinu kanza wangadi yeshanti yama de izi ndepeshi, ikaya yuka bati mwado kange mbure armenti inu, zenfizajokazi nga zilolo au armenti barizi hatu. Mfiyajo kangi yu rahisi, bahize materio za kaa harumele shirika ilu, zihibwa pia. Pia zihibwa. Haruma 10 miliari ya zana za kaa yabu zihibwa. Haa. Hapchabakisha mahilo haruma entreprise hiyo. Mempa 5 milioe ziru zabaki yao. 10 miliari do fula komorie. Ama mtufumwe galawa. Ama mtufumwe zenzi ya mbali na mbali ya laba na tabajini. Ya laba na zingizie domba. Ya laba na yenda nyumashiwa. Ya laba, ani, ze grand chantier kama rizilinda au raka uzilinda armenti inu. Ze enjoy ni emploi. Ze pia raka uzilinda armenti inu. Ze seminaria, kwa nga dokazi la, ula mtu alata, ze seminaria zilu armenti inu. Ze la peri diomu de sito hawa ala. Iba nja watandi. Iba nzi chantier zinu shazi ziya hindi. Zito nja ziyani wala hata na vanu. No, ya uma suwa la riju uzisao, rimuzisao ni madhamana mdume da ula inu. Watina upuza mbrusheo. Shaka ramboka tihaki. Tihaki hata mpakanda bainu ze shantie hizo tozi wana zanjanziani
maisha leo hii ni ya panda. Ritua wana plan d'urgence ya utuwa mkwa mwari harama ya maisha maduro yao. Ritua wana ya kompanima. Mtujambi urambi okana yenganu itawa Ukraine. Wanujau, wanurisi, wanujau. Zongari juwa, zongari wana wana usiku harama za televizyo. Na mishie, mtujambi urambi ya nunguriwa wana wana usiku France 24. Na CNews na BFM TV na harama za rezo sosyo. Zongari wana wana. Na mjambi urambi ya izo nyinyi mfikirio mlitoa harama ya maisha maduro yao. Izo nizo rimlida hune mazawana hatu. Chaka mbwa java na mjana beuka na. Ema isha hea ya Ukraine. Ema ehe. Afaba wa ya Ukraine ba la lelif. Afaba yu argument kamil. Mamata mpaka daba hene karjawa na ye plan. D'urgence. Ya nyinyi sirkari ya akompanye. Sinde formasyon mada makaifa na retaji. Ya mswala hata nga mforme ma journalist. Ha. Ya kamtombe ma journalist wa wizi wafane drokarbir ni chatuir. Chamu mwambie mswala hata mwani coordinator portable baadhi ya hao mwani coordinator portable ndio ndio bwana tukaba na bami tatu huja dakika mwani coordinator ya diamond tatu huja haru mswala hata mandu wakati na ujua wake doma na yao endele nyenyele shirika hilo ya hibeze maliza daula endele no ambassador afu sisi tuna mwa mnyanya na ndrabo na batani na msindano ndio bwa msindano ah msindano bali ni formation bali ni kreni hizo ngami na bezo na fanya formation hizo ni ma Google ha. Ninja wala titapen tunatuna tuwa na mlebi niya idao. Ehizo nga manzo niko. Nga manzo nga manzo nde. Universite nge njoka nga wankodo ikreni. Ha? Ewanu nga manzo nende. Nende solbuwa nge njoka na. Yenganu yifrene hangyo. Yikreni katijoro. Yetipaka nende hiyo. Yuzo nga mzijuwa nga mzo nena usiku. Na mrambi ye izo mu. Izo njini njofa na mrito harmonia iba ajiro hilo. Izo nizo limnida unima dhamana wa hentinu. Na mtafadho wa ni mhenti wa jamdole ndo wa Komori. Masihu. Na mrambi yezo mfanyao. Na mrambi yezo mloni yezo. Na mrambi ye barinama jimloni yo. Katileza atelie neze seremoni neze seminari. Neze tijiri neze tijiri neze tijiri. Barile mewa no mnyanya wano. Lile mewa neze ndrahabu hena usiku. Wanukanga mbwa maana katushida ya indeseze. Neze, na demishwene nezahe. Kuna utoke waziri leo kutina pla. Kutina barinama aji. Kutina hata uwezo. Kutina hata. Chaure de waziri wa WhatsApp na imo na messenger na waziri wa connect Facebook. Ha. Biongo ndo biro wala ngo Facebook. Wala waziri bio double kinyota. Wala ngena appel video da ho o biro. Mwanza do pale mwanza ngono. Ami waziri. Ngonda mo biro tsikanzi. Ho waziri ndo ndo bitu to shinda. Ha? Eka waziri cravate da bala wa mana mabadru. Eka waziri cravate ndo tute cravate. Nele bala ngo nje bala wano. Na itaba na kanzi. Ha, ikawa ziri koti yabantu makotelo huno kuonda hobini ah Marseille ngonda koti la 5 euro ukaze zimbuba za koti hizo ngizo hiyo wanuka vayao ha donc marambao kana ngelazimu mrambi ye plan d'urgence ya uritoa wa harma ye maisha madziro ya remao yanu ikatinde ze seminari ha ne numsalata tizamba bantu kana ngojo na rais tizamba Gojo na rais, ya rohebanu, ya rege gari. Amza mtu nika mfano leo inu, akameda mohoro. Hendata mohoro. Ranzi mtuje, ajoro hamtuje. Hata ya wasuli mohoro. Ya uma gamana, na mhono sigo, na baya na mashaka. Shaka hende hiko. Hata rais ajoro wasuli mjini. Wanuto diwaza zembi. Wanuto diwaza kabala gabo parembi. Wanuto diwaza kabala gabo tabu ya mwenje. Gabo tabu ya maji. Gabo tabu ya lapitali. Anudi waza pia ze tabu hizo. Watindeze fulenka nikaliza hao. Wa urengeza ze nongo njema za hao. Aha bismillah se na rais mtukufu. Karibu jo usterehi. Mtota ba zemba ale wana rais. Mtukufu. Mtukufu wana rais. Zuhuzo. Yuti mohoroba. Hizo kazi fanishio armenti inu. Umijini hatu pia. Ha? Wanu hata itanda nika tu fanishi. Hata mbeni nika tu fanishi. Umijini pia. Wanti mjimzima bahi. Mbatizo de ya mjini mawandu. Na balo mjini hao kukanaka utinza buzi. Wadoka utinza mbe. Ha? So, iso ngari zienshiyo, ngari ziwonao. Na bala mkumori kutoka ujuna mtu wabili. Yase moroni, ya pwe magwezi haramane gari hata. Achuka wasuli moroni. So, usiku raisi ya doka ujuna mjini hula. Wandu diwaza la hii. Usiku huo, hena mbutowe kravati nkali ya hake. Nejuba ipenyao. Ne ani yaja hendo armane foto kamide kina ya mashallah ah yaja armane foto kamide kina na barangu duka udoma tasiwala
Kajua kutu kaula hindi. Ha? Sha? Neza mbaba anu. Mdujuan lapi ziwa. Mdujuan le ziwa. Mdujuan amba miti jao, miti jao. Nezo nizo nizamba. Hena usiku, hena usiku, hena usiku, hena usiku, hena usiku. Hena usiku hadi Samsung ya mbaba anu. Hena usiku. La fuze fanishiga. Hezo nubaidi ya zamu. Eba nyinyi. Nyuandwa siyasa mlore menti inu. Gamina mahasita, amina mezisita manu. Na mtugo hamba ke mafurange ndu ya he. E mafurange ndu ya he. Kapati mda poro haba anu ya mbamano ngo. Chamli ndia he ya ranzi. Nge mni mdu hatu ha. Vahangira isedani mwane sonai. E manu jau, manu jau. Na malanga mina mezisita manu ka mtugo hamba. Ka mtugo hamba, ka mtugo hamba. E manu izo, ani. Izo, izo zamba manu hena usiku. Nungu hamu iso wakanata sinje zinda ikaza hangu. Nga mwendo wala mwale suwa la biaviasyo. Hawkana, zirifushi hawkana. Ayad. Gura jeziwa, ea gure maya hae, yuzo habari za refushi ya manu. Sisi, kartiki nyume, eka ayadi hani kwa gure maka janikiwezo, mimi ubeidi, ketune interese hata. Kesha riega suruhusu ya nikiwa, na nikiwa gure ma. Kutili hondiyo. Shale chora mwoda hangu, ye maudu mimi mwana mkwama wa ranzone de mwali, ranzone de nzuani, eski nga bo sekurite harmazen ba, harmazen reegeza upashia. Ewa wanadamu kumena wa ili wa hafa arme abe aviasyon. Ewa na wafuma huu bahi. Yonde maswala rijuzi sao. Hukanga mwandu wajishanga zao. Nga mwandu wajishanga zao. Kwa hili kwa una asharunuma kontru ayad. Ntina asharunuma kontru ayad. Ekanda amina nikiwa hata agrema ya henda marekani. Kazina une njezeka na unibunguziza. Hata madongo. Chalo kishidari juwe ajali hila. Ndo shida uju ewa na disilai rudi andaho. Yode siwa nintelese. Ewa nuhu hata mpaka lewe inu. Eze famizahe mavictimu wafanarme ajali inu. Watu nikiwa hata mba. Dehafa anoto jie wafu hao. Dehafa nikayao. Ngiyo harme sharia. Ah. Dehafa nilo harme sharia. Hata utuwa nikiwa mba miyoko janikiwa. Eze nungo yuzo ntizambi. Shudizo rizida yyo. Shaka ayadali kwa agrema. Yyo haki ya hae. Yyo kumpanya aerien. Yyo aferi ya hae anasema. Yikangu repondeze sharti bali na bali. Yuhan feri ya hao, wawo, yu kazi jani husu. Izumiru zene interese honda zindo ujua, e anketi la irudi anda huu. Eza bari hata mpaka lewe inu, ze fami, minja kena mdwara mwenye vyo hila. Wanuhali sinamdu jwa udaza bahi. Ha? Wanuhali sinamdu jwa udaza bahi. Ndazi, minja kena mdwara mwenye vyo hila. Wakanga mbangu ya ze famizi ni wafikiru wala mimi, ikawa ni kwa zende mnisiasyo za hawa mduka mwundambangu, mihindri. Kwa minja kana mdu harma ya vyo hila. Chaka mda ilio wandu, ani, maudu, mimi, yawe jamanda mi. Wajuka nza wanege avyo ya hamanda hila, au ijiro jamanda hila. Wake, wanumitidua zika ni madhwamana wa dahula. Eza vyo mpashao hena usiku. Ikaa ya desha rianga shiru usue, ani kiwa agrema, yu haki yae na mumni kebusirkali, mtimdulumu. Chayo kena uzi ya yanketi inu, yu kena uzi ya kakadusa masuala, O wandu wa hafa harme voli ila bahi. Ewa nwa fumabu uhu. Ewa nwa fumabu uhu. Ewa nwa hata mpakanda bahi nwa wale kwa tuni kwa ze hafani. Mezi mingabi nazi afi ya dangu wa bahi tena mainu bahi. Ngejoka ama nile kafala mjangaya. Ngejoka ama domfo wali swali, domfo medabdala. Domfo wataki. Ngejoka ama de Samsoni. Bahi, dena mnayo bahi. Ani bahi ntindu na mna yubahi dina. Yode maso ala rijuzi sao. Donk. E kaito kandizo. Sirkari wa deside wa mnikao. Na mumnike. Yuhaki ya hae. Sha. Ngaranzao riwone. Omwende ze hafani zoto kaze famizinu. Wanikweze hafani wende wazi wafu hao. Ranjiba na hata nabanu. Kwa hata mpaka ndaba hainu onruwa nunga uwezi mkwa jahe ya ya roabi. Kirinzi ya ramana suala dinu. Hata mpakada abo. Sijama pia salamu. Asantum wa ila lika.